Wamai, you can't believe this. You can't make this up. Simplest boy on earth. Simple boy. Uko freshi? Yeah, niko freshi barida. Uko freshi barida? Yeah. What do you mean niko freshi barida? Nika slogan ni barida. Yeah. So simple boy, ebu tunga kitu kituwam uki piga simple barida apundani. Piga mistari. Yeah. Napatana na kipchumba, ananiambia niko freshi. Namambia mimi, wewe uko hot. Akaniambia mimi niko cool, niko barida, na barizi. Keep fine breeze. Can't make this stuff up. Yeah. Simplest boy on earth. Yeah. Fresher barida. Yeah. Fresher barida. Yeah. Fresher. Nakunywa maziwa fresha. Atukunywe mala. Juu tukikunywa mala tutalala. Na tukilala tutafafafa. Yeah. Education system. So, simple boy. Yeah. Are you voting for Ruto or Raila? You make a fresh barida. Yeah, barida. So, Uda. You are on Uda. Uda. Apana, you chini ya maji. Azimio. Ninazimanga tu taa na candle. Yeah. Okay. Yeah. See you later. Yeah. Fresher. Barida. Yeah, barida.